Jennifer Masai. Natoka Busia County, Teso South Sub-County, Chakol North Ward. Mimi ni mkulima wa miogo na mimi ni mkulima wa yani nafanya kilimo mseto. Kilimo mseto imebeba mimea, wanyama, miti na matunda. Na ninafanya na shirika ya Plant Village, tunafanya na Ugunja Community, na pia tunafanya na USC. Na pia mimi ni mwalimu wa kijiji kuhusu kilimo. Sasa chenye huwa najifunza nikienda training, nikirudi nafunza wengine kwa sababu niko kwa group. Group yangu inaitwa Fadhili Women, nikiwa mwenyekiti wa hiyo group. Last time Plant Village ilinipatia miti na nilipanda, nilipewa miti 50, nilipanda zinafanya vizuri, ingawaji zingine chache ziliathirika na jua, lakini zingine kama 30 ziko zinafanya vizuri. Kesho nitaletewa miche nipande na nitagawa wakulima wengine, kwa sababu wakulima ni siwezi panda peke yangu, lazima nigawe majirani zangu. Umuhimu wa kupanda miti, miti ina umuhimu nyingi. Kwanza inafanya shamba iwe smart, hata kama ni boma itakuwa smart. Na pia kuna miti zingine kama gravilla inaongeza rutuba kwa shamba, ni chakula ya nyuki, tunapata kuni, tunapata mbao. Kwa hivyo tunaweza iuza pia tupatie hela kidogo. Kama miti kama gravilla ni miti rafiki, tukipanda tunapanda na mimea, haiharibu mimea.